walimuua ni wakuu wa dini, kwa sababu walifikiri anakuja kuleta dini mpya. Na hii leo watu bado wameshikilia zile zile dini ziliomuua Yesu. Hawajui ya kwamba Yesu Kristo alileta ufalme wake. Na kama utamsikiza, kama utaamini, hautakufa bali utakuwa na uzima wa milele. Maandiko yanasema tuko na wakati. Tuko na wakati wa kukombolewa. Kama unapumua, kama uko hai, bado uko na wakati wa kuweza kukombolewa. Na hii leo ndugu yangu, nawaletea jambo la busara, jambo la kumjua Kristo Yesu ili uweze kuokoka. Na ukimjua hii leo, maandiko yanasema hakuna yeyote atakayekuja kwangu na mimi nimtupe kando. Hakuna yeyote atakayekuja kwa Mungu alafu Mungu amwambie ninakukana. Ndugu yangu, dada yangu, kombolewani leo. Strong. Yesu Kristo yuaja hivi karibuni. Yesu Kristo yuaja, yuko njiani. Angalia, tazama ulimwengu ulivyo. Tazama zile miswada zimepitishwa kila mahali. Bunge zote za dunia zimeshikana kwa pamoja ziweze kumkana Yesu Kristo. Waweze kuleta mambo ambayo hayakuwahi fikiriwa kuwa yatawahi kuwa. Walete sheria za kukandamiza mwanadamu. Walete mambo ya kuchafua kila kitu. Tunaishi kama siku za Nuhu. Tunaishi kama siku za Sodoma. Ndugu yangu, kama unasikia sauti ya Mungu inakuzungumzia na Mungu anasema tafadhali okolewa, usikaze moyo wako, kwa sababu hii leo ndiyo siku yako ya kuokoka. Na shetani asikupumbaze, akuambie eti wewe umefika mwisho. Najua shetani saa zingine anakuambia wewe umefika mahali ambapo uwezi ukakombolewa. Anakuambia kuwa dhambi zako ni nyeusi sana, ni nyekundu sana, eti hauwezi ukakombolewa. Wengine wanaambiwa wewe umefika mwisho, uko na shida nyingi, uwezi ukaokoka, eti wewe ni mwizi au mfisadi au mdanganyifu au kahaba, eti hauwezi ukaokoka. Lakini maandiko yanasema Yesu alikuja kukomboa hao. Alikuja kukomboa wale walio na dhambi. Hakuja kukomboa wale ambao ni wazuri. Alikuja kuokoa wale ambao watakubali dhambi yao na waseme kwa kweli, mimi nahitaji ukombozi. Nahitaji msaada wa Mungu. Nahitaji Mungu aniokoe. Hao ndio watu ambao Mungu alikuja kukomboa. Lazima we mwenyewe ukubali mimi ni mwenye dhambi. Lakini kama hautakubali wewe ni mwenye dhambi, utaokolewa vipi? Na shida ya watu ni kuona ya kwamba hawajatenda chochote. Watu ambao ni wagumu sana kuhubiria ni wale ambao wanafikiria wameokoka. Wanafikiria kwa sababu naenda kanisa mimi nimekombolewa. Lakini Yesu anasema hiyo siku wengi watakuja kwangu, wataniambia Bwana, Bwana, ona, nilienda kanisani nikafanya mengi mazuri, nilitoa sadaka na saka, hata tuliondoa mapepo. Lakini Yesu atawaambia, ondokeni kwangu nyinyi mnaotenda maovu, hamkuwahi kukubali kuwa nyinyi ni wenye dhambi na mkaweza kukombolewa. Mliona uzuri wenu ndio utawapeleka mbinguni. Na Yesu anasema lazima unijue, lazima ukombolewe. Hata kama unaenda kanisa, lakini lazima ukombolewe. Wangapi wako kanisani na hawana ukombozi? Wangapi wanaketi wanatoa sadaka kila Jumapili lakini hawana ukombozi? Wengi sana na wanaelekea motoni kila siku, kulingana na ukisoma mambo ya kawaida, inaambiwa kila sekunde mbili watu wawili wanafariki duniani. Kama kila sekunde watu wawili wanafariki duniani, ni wangapi wanaelekea kwa Mungu? Ni wangapi wamekombolewa? Lazima ujiulize swali kubwa. Na Yesu alisema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na akasema yoyote anayetaka kuja kwangu sharti akombolewe. Watu wanataka kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Wanataka kwenda kwa Mungu bila kujua Yesu ni nani. Yesu alisema mimi ndimi njia peke yangu. Hauwezi enda kwa Baba kupitia dini.
hawezi enda kwa Baba Mungu kupitia matendo yako mazuri, hawezi enda kwa Mungu Baba kupitia kutoa sadaka, kusaidia maskini, ambapo ni vitu vizuri, lakini wengine wamepumbazwa, wanafikiri hivyo vitu vyao vizuri ndivyo vinawapeleka mbinguni. Kitabu cha Waefeso 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, bali sio kwa sababu ya uzuri wetu au matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Watu wanajigamba, ona matendo yangu, ona matendo yangu, nafikiri Mungu atanifungulia, lakini haufunguliwi popote mpaka ukombolewe. Lazima usikie habari njema na ukombolewe. Na hii habari njema ni nini? Hii habari njema ni nini? Kuokoka ni nini? Najua wengi wanaambiwa kuhusu kuokolewa, lakini hawajui. Maandiko yanasema kuokolewa ni kuzaliwa tena. Ulizaliwa kama mwanadamu hapa kwa nyama na damu na mzazi wako, lakini lazima uzaliwe tena kwa roho. Na kuzaliwa tena kwa roho ni kufanya nini? Kuzaliwa kwa roho ni kumpokea Roho Mtakatifu kwa njia ya kuamini Yesu Kristo. Ukiamini Yesu Kristo na kile alikuja kukutendea, basi wewe utaweza kupokea Roho Mtakatifu na utakuwa umekombolewa. Na kabla ukombolewe, lazima usikie, ujikubalie, mimi nimetenda maovu. Lazima ujue situation yako, situation yako ya moyo. Lazima ujue mimi ni mtenda dhambi. Lazima uambie Mungu, nimetenda maovu, Mungu niwie radhi. Na ukishakubali shida yako, maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama wewe ni mwenye dhambi, lazima upate mshahara wako ambao ni mauti. Lakini maandiko yanasema pale mbele ya kuwa karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kunayo karama, na karama ni zawadi, a free gift, ambao unapatiwa bure. Yesu anakuambia si lazima ukufe wewe, si lazima upate mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Mimi nilikufa kwa sababu yako, na ukiniamini utapata uzima wa milele. Anakuambia ukiniamini utaweza kukombolewa na utakuwa mtu tofauti. Ndugu yangu, dada yangu, ukisikia hiyo, je, utakosa kukombolewa? Ni bure, tumepatiwa uzima wa milele. Tumepatiwa bure. Yesu Kristo hakutulipisha hata shilingi. Alikuja akakufa kwa sababu ya dhambi zetu, ili sisi ambao tumekubali kuwa ni wenye dhambi, tukisikia na tukubali kutoka kwa moyo wetu, tusikie ni nini Yesu alifanya kwa msalaba, basi tusife, ila tuwe na uzima wa milele. Na sio kusikia tu habari njema, kwa sababu nimekuambia habari njema ni kujua ya kwamba Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndiyo habari njema. Ukijua Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na maandiko, ukijua tu, hiyo ndiyo habari njema. Na sio kujua, bali ni kujua na kuelewa. Wangapi wanaelewa kwa nini ni Yesu peke yake alifaa kutukomboa? Ni wangapi wanaelewa Yesu, ni kwa nini ni yeye peke yake alikuwa na nguvu ya kutukomboa? Lazima uelewe, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu alitoka kwa Mungu. Yesu alikuja hapa akiwa kama Mungu, akapatiwa mwili, akawa mwanadamu ili aokoe mwanadamu. Kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa kwanza inasema, mwanzoni kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa na Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Na mstari wa 14 unasema, naye neno akapewa mwili, akafanywa kuwa mwili, akaja hapa tukamwona, tukamkumbatia, tukala naye, tukakunywa naye. Huyo neno ndiye Yesu. Alikuwako mwanzoni,
na alikuja hapa akawa mwanadamu ili atukomboe sisi. Na wewe mwenyewe ukiamini hautakufa bali utakuwa na uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, lazima uelewe, ukubali kuwa ni Yesu peke yake ambaye angeweza kutukomboa. Na ukishakubali hiyo na usikie na uamini kutoka kwa moyo wako, sasa utapata ukombozi. Sasa utapata ukombozi. Wengine wanauliza, kwa nini Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba? Tunajua Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Ilikuwa kwa madhumuni gani? Kwani Yesu angenyongwa hakungekuwa na msamaha wa dhambi? Hapana. Kwani Yesu angekuwa electrocuted na stima hakungekuwa na msamaha wa dhambi? Hapana. Angekunywa maji anguke kwa mto na kufi hakungekuwa msamaha wa dhambi? Hapana. Kwa nini alimwaga damu? Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:22, bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Lazima damu ingemwagika ndivyo tuweze kupata msamaha wa dhambi. Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba ili wewe uweze kusamehewa. Na mwingine atauliza, maana gani damu lazima imwagike? Ni nini iko ndani ya damu ambayo ilibidi Yesu amwage? Maandiko yanatupatia jibu kwenye kitabu cha Walawi 17:11. Leviticus, Walawi 17:11 inatuambia uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu.